wakili kaunti ya Kakamega, mko tayari kwake? Yanga anasema Barasa tosha.
Mtu yote akifanya mwe apitishwe mpaka kwa kalema. Mtafanya hivyo? Hapana.
Fukueni kiongozi ambaye ataweka Kakamega pamoja, kiongozi ambaye atatuletea maendeleo, kiongozi ambaye anaelewa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu gavana baba yao. Huyo mtu sawa. Karibu Mheshimiwa Barasa. Kwanza mimi naitwa Barasa na leo nimeshukuru sana vile mmenikaribisha hapa. Ahoi! Kijana Fara. Na mimi nikiwa hapa na Somali mimi mwanabiashara. Mimi ni mwanabiashara hapa. Nashukuru sana kwa sababu mmenikaribisha hapa kama mwenzenu. Na jambo ambalo ningependa kusita leo ya kwamba nyinyi kama wanabiashara wote wa Kakamega, si mimi azimio tunawatambua. Najua kwamba ni mambo mengi hapa sana, lakini kitu ambacho ningependa kutia mkazo ni mambo ya notes kwa mama. Mama hoi! Sisi tumchukua watamu ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, lazima mama wetu wa biashara wote tunawafanyia shughuli ili mpate pesa ya loni. Kila chama itakuwa inapata shilingi 1,000. Inawezekana. Mama oi! Jambo la pili, na jambo kwa sasa hapa nimeongea na viongozi wengi. Aliana tukiingia baada ya tarehe 9 tutawafanyia rambee ili sako zetu zote hapa town muwe na biashara poa na pia maendeleo yenye maslahi yenu tuweze kuweka juu. Semeni inawezekana. Mama hoi! Jambo la tatu, najua nyinyi kama wana biashara pia mko na watoto wa shule, si hivyo? Na sisi tukiingia katika county tumesema ya kwamba tutaongeza bursaries ili watoto wetu wote ambao wako nyumbani ambao wamefanya shule waweze kwenda kwa masomo bila wasiwasi. Na mwisho, tunachukulia sana mambo ya afya kwa sababu tunajua nyinyi mkiwa hapa soko hamna NHIF. Na mimi nimeamua ikifika tarehe 9 nikiungana hapa na Mheshimiwa Deputy Governor Sabuna, tunawapatia free NHIF. Semeni inawezekana. Ahoi! Kijana Fara! Nataka ikifika tarehe 9/8, nyinyi kama na biashara zangu chague serikali Fanani Barasa kama gavana wenyu wa pilote. Sisi kama timu Azimio tumesema kura ya juu kadefi tutapatia Raila Amolo Odinga. Wacha mimi kula baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu leo tuko na section mingi sana. Nimeambiwa hapa kambi Somali tuko na section 17, na mimi ninaachia hapa Eric ambaye ni chairman wenyu shilingi 1,100 ya hapa. Najua nyinyi ya kambi Somali mpaka jioni, hapo ni 1,100 nyinyi ya watu. Okay, tuko pamoja.